akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa Oratorio Canosa Media katika tafakari ya neno la Mungu. Kwa leo tunaungana katika tafakari ya Dominika ya 22 ya mwaka A wa Kanisa. Dominika inayotutafakarisha kwa kina maana halisi ya kumfuata Kristo. Dominika iliyopita tulimsikia Petro akimtangaza Yesu kuwa yeye ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Lakini leo Yesu anatuonyesha kwamba kumtambua Kristo si mwisho wa safari ya imani. Baada ya kumkiri Yesu kuwa Kristo, tunapaswa pia kukubali njia anayopitia Kristo, njia ya msalaba. Katika masomo yetu ya leo, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Yeremia. Nabii Yeremia anaeleza mapambano yake katika kutangaza neno la Mungu. Anakutana na dhihaka na mateso, lakini hawezi kulinyamazisha neno la Mungu lililo ndani yake. Katika somo la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, sura ya 12 ya kwanza hadi ya pili. Mtume Paulo anawaomba Wakristo wajitoe wenyewe kwa dhabihu iliyo hai, takatifu na kumpendeza Mungu. Anawaonya wasifuate namna ya dunia hii, bali wabadilike kufanywa upya nia zao. Na katika somo la Injili Mathayo sura ya 16 aya 21 hadi 27, Yesu anawaeleza wanafunzi kwamba ni lazima aende Yerusalemu, ateswe, auawe na siku ya tatu afufuke. Kumfuata Yesu Kristo kunahitaji kujikana, kubeba msalaba na kuweka mapenzi ya Mungu mbele ya matakwa yetu. Tuanze sasa tafakari yetu tukimwomba Bwana atupe neema ya kujikana, kubeba misalaba yetu kwa imani, kumfuata Kristo kwa uaminifu mpaka mwisho. Usiukimbie msalaba. Dominika ya 22 ya mwaka A. Somo la kwanza ni Yeremia sura ya 20 aya 7 mpaka ya 9. Somo la pili ni Warumi sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya pili. Na Injili ni Mathayo sura ya 16 aya ya 21 mpaka 27. Ndugu zangu wapendwa, Injili ya Jumapili iliyopita na ya leo ni kisa kimoja kinachoendelea. Ukiikata katikati, unaweza kukosa jambo kubwa sana ambalo Yesu anataka kutufundisha. Jumapili iliyopita katika Injili ya Mathayo sura ya 16 aya 13 mpaka 20, Yesu aliwapeleka wanafunzi wake Kaisaria Filipi. Akawauliza swali, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Petro akasimama na kusema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia Petro kwamba si kwa akili yake mwenyewe amelifahamu jambo hilo, bali Baba wa mbinguni amemfunulia. Yesu akamwambia Petro kwamba si kwa akili yake mwenyewe amelifahamu jambo hilo, bali Baba wa mbinguni amemfunulia. Kisha Yesu akampa Petro funguo za ufalme na kusema, nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Ni tukio kubwa. Petro ametoka kwa mtu aliyekiri kwa ujasiri kwamba Yesu ni Kristo. Yesu amempa heshima kubwa, amemkabidhi funguo. Lakini angalieni kinachotokea leo. Ni kana kwamba Injili inatuambia usifurahi sana kwa sababu umemjua Yesu kwa jina. Sasa angalia kama uko
tayari kumfuata katika njia yake. Jumapili iliyopita Petro anamjua Yesu. Leo Petro anataka kumrekebisha Yesu. Hili ndilo jambo la kushangaza. Jumapili iliyopita Petro alisema, wewe ndiwe Kristo. Leo Yesu anaanza kumweleza Petro maana ya kuwa Kristo. Anasema, imempasa kwenda Yerusalemu na kuteswa mengi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro anashtuka. Huyu sio Yesu alikuwa akifikiria. Katika akili yake, Kristo ni mwenye nguvu, Kristo ni mshindi, Kristo ni mfalme. Lakini sasa Yesu anasema, nitaenda Yerusalemu, nitateswa, nitauawa. Petro anasema, hasha Bwana, haya hata kupata kamwe. Hapo ndipo tunapogundua kwamba Petro alimjua Yesu, lakini bado hakuielewa njia ya Yesu. Alimjua Kristo kwa cheo, lakini hakuelewa msalaba wa Kristo. Aliutaka utukufu wa Kristo bila mateso. Na hapa ndipo anamkemea, nenda nyuma yangu Shetani. Kumbuka, mtu aliyesifiwa Jumapili iliyopita sasa anakemewa leo. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kuwa karibu sana na Yesu, lakini bado ukawa unafikiri kinyume na Mungu. Unaweza kuwa kanisani, ukasali, ukapokea sakramenti, ukajua mafundisho mengi, lakini bado ukasema, Mungu, mpango wako ni mzuri, lakini si huu. Hapo Petro alipokuwa, Petro alitaka kumkinga Yesu, lakini alikuwa anampinga. Hebu tumwelewe Petro vizuri. Petro hakuwa akimchukia Yesu. Hakuwa anataka Yesu afe. Alikuwa anampenda Yesu. Ndiyo maana anasema, hasha Bwana. Ni kama vile Petro anasema, Bwana, usiseme hivyo. Wewe ni Masihi, lakini ushinde. Lakini uwe salama. Lakini mambo yaende vizuri. Lakini tatizo ni hili. Petro alikuwa anampenda Yesu kwa akili yake mwenyewe, si kwa mpango wa Mungu. Na hapa kuna fundisho kubwa sana. Wakati mwingine unaweza kumpenda mtu kwa namna ambayo inamzuia kutimiza wajibu wake. Mzazi anaweza kumpenda mtoto wake mpaka akamharibu. Anaweza kusema, mtoto wangu asiteseke. Kwa hiyo anamzuia kufanya kazi. Anamkinga dhidi ya kila wajibu. Anamlipia kila deni. Anamficha kila kosa. Mwisho wake mtoto anakuwa bila nguvu ya kukabiliana na maisha. Upendo usio na hekima unaweza kumdhuru unayempenda.
Petro alitaka kumkinga Yesu na mateso, lakini Yesu hakuhitaji mtu amkinge na msalaba. Alikuja kuubeba msalaba. Kwa nini Yesu alilazimika kusema, nenda nyuma yangu Shetani? Yesu anasema, maana huyawezi yaliyo ya Mungu bali wanadamu. Hili ndilo jambo la msingi. Petro alikuwa anafikiri kwa mantiki ya kawaida. Mateso ni sawa sawa na kushindwa, lakini Mungu anaonyesha mateso ya Kristo ni njia ya wokovu. Petro anauona msalaba kama mwisho. Mungu anauona msalaba kama mwanzo wa ufufuko. Petro anapoona Yerusalemu kama mahali pa hatari, Mungu anapaona Yerusalemu kama mahali ambapo wokovu wa ulimwengu utafunuliwa. Kwa hiyo tatizo si kwamba Petro alikuwa hana akili. Tatizo ni kwamba akili yake ilikuwa bado haijafanywa upya na Mungu. Na hapa ndipo somo la pili linaingia moja kwa moja. Mtakatifu Paulo mtume anasema, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Unaona jinsi masomo yalivyounganishwa. Petro anafikiri kama mwanadamu. Paulo anasema, acha Mungu afanye upya nia yako. Kwa nini? Kwa sababu kama akili yako haijabadilishwa, utaona kila msalaba kama adui. Utaona kusamehe ni udhaifu. Utaona uaminifu ni hasara. Utaona kujikana ni upumbavu. Utaona kujitoa ni ujinga. Utaona utakatifu ni mzigo. Lakini akili inapobadilishwa na Mungu, unaanza kuona kusamehe ni nguvu, uaminifu ni utajiri, kujikana ni uhuru, kujitoa ni upendo. Msalaba ni njia ya Kristo. Ndipo Yesu anatoa amri yake kubwa, ajikane mwenyewe. Baada ya kumrekebisha Petro, Yesu sasa anawaambia wote, mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Angalia mpangilio. Kwanza, ajikane mwenyewe. Pili, ajitwike msalaba wake. Tatu, anifuate. Hatuwezi kuruka hatua ya kwanza, kwa sababu tatizo kubwa la mwanadamu si msalaba pekee. Tatizo kubwa ni umimi. Mimi nataka, mimi sitaki, mimi nimeumia, mimi lazima niheshimiwe, mimi lazima nishinde, mimi ni lazima nijibiwe, mimi sitasamehe, mimi sitabadilika. Lakini Kristo anasema, jikane mwenyewe, si kujichukia, si kujidhalalisha, ni kuacha kufanya nafasi yako kuwa ni Mungu kwa maisha yako. Ni kusema, Bwana, si kila ninachotaka ndicho nitafanya. Nitauliza kwanza,
wewe unataka nini? Hapo ndipo ufuasi wa kweli unapoanzia. Msalaba msalaba wako ni upi? Yesu hakusema ajitwike msalaba wangu, alisema ajitwike msalaba wake. Kwa hiyo leo usifikirie tu msalaba wa Yesu kule Kalvari. Jiulize, msalaba wangu ni upi? Kwa mwingine ni kusamehe, kwa mwingine ni kuacha uasherati, kwa mwingine ni kukataa rushwa, kwa mwingine ni kuvumilia katika ndoa, kwa mwingine ni kuacha ulevi, kwa mwingine ni kukataa kisasi, kwa mwingine ni kumlea mtoto kwa uvumilivu, kwa mwingine ni kukabili ukweli kuhusu maisha yake na kuanza upya, kwa mwingine ni kuvumilia hali ambayo haiwezi kuibadilisha kwa sasa. Lakini kuna jambo muhimu, si kila tatizo ni msalaba. Ukifanya uzembe alafu ukapata matatizo, hayo yanaweza kuwa matokeo ya uzembe. Lakini ukikataa kufanya dhambi, hata kama utakosa faida, hapo kuna msalaba. Ukikataa rushwa na ukapoteza nafasi, huo ni msalaba. Ukimsamehe mtu ambaye hakustahili, msamaha kwa sababu ya Kristo amekuagiza, huo ni msalaba. Ukibaki mwaminifu wakati wengine wanakuita mjinga, huo ni msalaba. Bali hata nisipoelewa ninachokipitia, bado nitakuwa mwaminifu. Kuna wakati mzazi anachoka, kuna wakati muumini anachoka, kuna wakati mtumishi anachoka, kuna wakati unaomba na unaona kama kwamba Mungu yuko kimya. Lakini Yeremia anatufundisha, unaweza kuchoka bila kumwacha Mungu. Unaweza kulia bila kupoteza imani. Unaweza kuuliza kwa nini bila kumkataa Mungu. Na Mtakatifu Paulo leo anatuambia tufanye nini? Paulo anasema, mtoe miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Hii ni ajabu. Paulo asemi toeni maneno yenu na ahadi zenu au viapo vyenu. Anasema miili yenu. Maana yake ni kwamba Ukristo hauishii kanisani. Mwili wako uwe sadaka. Macho yako yawe sadaka. Usitazame kila kitu unachoweza kutazama. Kinywa chako kiwe sadaka. Usiwatengenezee wengine maneno ya uongo na uchungu. Mikono yako iwe sadaka, itumikie. Muda wako uwe sadaka, usiishi kwa ajili yako tu. Fedha zako ziwe sadaka, usiruhusu fedha zikufanye mtumwa. Ndoa yako iwe sadaka, malezi yako yawe sadaka, kazi yako iwe sadaka. Hapo ndipo tunapoelewa msalaba si kitu tunachobeba kanisani pekee. Tunaupeleka nyumbani, tunaupeleka kazini, tunaupeleka kwenye ndoa,
tunaupeleka kwenye biashara, tunaupeleka kwenye mahusiano. Na sasa Yesu katika Injili anatupiga na swali lisilokuwa na jibu rahisi. Itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Fikiria mtu amepata kila kitu. Ana nyumba, ana magari, ana fedha, ana cheo, ana heshima, ana jina, lakini amepoteza familia. Ameuza uaminifu wake, ameuza dhamiri yake, ameacha sala, amemwacha Mungu. Na siku moja anasimama mbele ya Mungu. Na siku moja anasimama mbele ya Mungu. Atasema nini? Bwana, nilifanikiwa sana duniani. Na Mungu amuulize, ulipata dunia yote, lakini nafsi yako iko wapi? Hapo ndipo tunapaswa kuelewa kwamba si kila faida ni faida. Kuna mtu anapata fedha na kupoteza amani, anapata cheo na kupoteza familia, anapata umaarufu na kupoteza utu, anapata raha na kupoteza utakatifu, anapata dunia na kupoteza nafsi. Hiyo si faida. Huo ni ubadilishanaji wa maisha kwa vitu. Jumapili ya 21 ilipita, ilitupa ufunguo. Jumapili ya 22 inatuonyesha gharama ya funguo hizo. Hapa ndipo uhusiano wa Jumapili hizi mbili unapokuwa mzito sana. Jumapili iliyopita Yesu alimwambia Petro, nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Leo anamwambia ajitwike msalaba wake amfuate. Funguo zinakuja kabla ya msalaba katika simulizi, lakini msalaba unaonyesha maana ya kweli ya mamlaka ya Petro. Petro anataka kumzuia Yesu asiende msalabani, lakini baadaye Petro mwenyewe atajifunza kwamba mamlaka ya Kristo si kukaa juu ya watu, ni kujitoa kwa ajili yao. Hili ni fundisho kwa kila mwenye mamlaka: baba, mama, mwalimu, kiongozi, padre, askofu, mwanasiasa, mwajiri, mkuu wa familia. Mamlaka ya Kristo si cheo, ni kuwatumikia wengine. Ni wito wa kujitoa kwa ajili yao. Aliyepewa funguo amepewa pia msalaba wa huduma, kwa sababu katika ufalme wa Mungu aliye mkubwa ni mtumishi. Kwa hiyo leo Yesu hatuulizi tu, je, unanijua? Anatuuliza, unanifuata? Kuna tofauti kubwa. Unaweza kujua kwamba Yesu ni Kristo na bado usiwe tayari kusamehe. Unaweza kujua Biblia na bado usiwe tayari kubadilika. Unaweza kujua sala na bado usiwe tayari kujikana. Unaweza kumwita Yesu Bwana, lakini bado ukawa unataka wewe ndiye uamue kila kitu. Petro alimjua Yesu
ni nani? Leo Yesu anaanza kumfundisha Petro maana ya kumfuata. Kwa hiyo ndiyo safari yetu, na hiyo ndiyo safari yetu. Mwisho, ndugu zangu, Jumapili iliyopita Petro alisema, wewe ndiwe Kristo. Leo Yesu anamwambia nifuate. Hapo ndipo Ukristo unakamilika. Si kusema tu Yesu ni Bwana, bali kusema kwa kuwa Yesu ni Bwana, nitafanya anachoniambia hata kama inanigharimu. Leo labda Yesu anakuita kwenye msalaba fulani. Msamaha unaouhairisha, dhambi unayokataa kuiacha, ukweli unaogopa kuusema, mtu anayepaswa kumpenda tena, unayepaswa kumpenda tena, wajibu unaokimbia, tabia ambaye lazima uikatae, uaminifu unaokugharimu. Usimwambie Yesu kama Petro, hasha Bwana. Mwambie, ndiyo Bwana, sijui nitabeba vipi, lakini kwa neema yako nitabeba. Kwa sababu Jumapili ya 21 ilituuliza, Yesu ni nani? Petro akajibu, ni Kristo. Na Jumapili ya 22 inatuuliza swali la pili, kama kweli Yesu ni Kristo, uko tayari kumfuata mpaka msalabani? Hilo ndilo swali. Na jibu la maisha yetu halitakuwa kwa maneno, litakuwa kwa namna tunavyoishi. Kristo si mwokozi wa matatizo yetu tu, lazima awe Bwana wa maamuzi yetu. Usiukimbie msalaba, mfuate Kristo, kwa sababu njia anayokwenda Kalvari ndiyo inayofunguka kuelekea ufufuko. Mimi ni Padre Kajetani Kazi. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.